mambo mengi wanafunzi wamesema hapa. Na mnajua maneno ambayo inasemwa na watoto ni maneno ambayo inaingia katika moyo. Wamesema mam, mama, mama, enda ambia baba, tungependa hivi, tungependa hivyo. Na kwanza kabisa wacha ni shukuru viongozi wa sehemu hii, tukiongozwa na mheshimiwa Kamuren. Asante mheshimiwa kwa kazi ambayo umeweza kufanya. Asante Mrs. Governor kwa kazi ambayo governor ameweza kufanya. Na nashukuru Mungu, maana Mungu amewapatia nafasi nyingine, ili muweze kumaliza ile kazi ambayo mulianza mwaka 2013, mpaka 2017. Kama vile umesema mlipata likizo kidogo, lakini najua kwamba Mungu atawasaidia kumaliza. Mheshimiwa Kamuren ametuambia kwamba kazi mingi yako nayo. Mashule ni mingi. Mashule kuzidi 200, pesa nazo ndio hizo ambaye ni kidogo, lakini mimi nimeona huyu mheshimiwa nikana kwamba ako na moyo kweli wa kusaidia. Na wakati tumeketi hapo na mheshimiwa tukasema kwamba tutasaidiana. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hivyo sisi tutashikana mheshimiwa wakati Mungu anatusaidia katika ofisi yetu na ofisi ya First Lady, ili tuweze kuona vile tutaweza kusaidia wanafunzi haswa. Hatua ya kwanza tumepata maji, hatua nyingine tumepata miti ambayo imekuwa donated na watu wa KVDA ili tuweze kupanda miti. Najua wanafunzi mnajua kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kuzindua mradi ambaye amesema kwamba kupita kufika miaka 10 ambaye iko mbele tutakuwa tumepanda miti bilioni 15. Mko na hiyo habari? Mko na hiyo habari wanafunzi? Na muktasari mko nayo ama yote mbili? Yote mbili. Mwalimu amesema yote mbili.